tunamtaja Abu Huraira. Hatumtaji tajiri mkubwa aliyokuwepo wakati wa Bwana Mtume. Tunamtaja Imam Malik, tunamtaja Imam Shafi, tunamtaja Imam Ahmad ibn Hanbal. Tunataja ulama, hatuwataji kwa sababu Imam Shafi alikuwa wakati wake anaishi na matajiri wakubwa, lakini iko wapi dhikri ya matajiri wakubwa? Hatuwataji matajiri wakubwa, tunawataja ulama. Tunawataja watu wenye elimu. Kwa hiyo wekeza katika elimu. Baba, wekeza katika elimu. Kuna baba wengine wana mapesa mengi, lakini unakuta anamnunulia mtoto wake gari ya kifahari, ayaendesha. Basi aendeshe, anapita huko njiani akiokota wanawake tu, mwisho inammaliza gari ile, inamuua. Na mali zake anaona yeye kumpenda mtoto ni kumnunulia gari na kumwandalia maisha. Ni kusomesha. Msomeshe mtoto ile apate elimu. Simtafutie njia za kuokoa watu. Mali zako ziwe zinasaidia sekta za elimu. Tafuta watu wenye kusomesha. Toa mali yako kwa ajili ya wale watu. Tafuta ambao wamekwama, wasomeshe. Kwa kila utakachokipata wale, utakuwa na wewe umefaidika, ni shareholder. Kwa sababu wale wamekwenda huko kwa sababu ya uwezo wa Mungu na nguvu zako wewe, ni sababu. Atakachokuja kukisomesha wewe ni shareholder. Na elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Na elimu muhimu wake sio siri. Wanasema wadhul jahli qabla almauti mautu li ahlihi. Mjinga kabla ya kufa huwa amekufa mwenyewe hana habari kwa ule ujinga wake. Wa ajsamuhum qabla alquburi quburu. Na mili ya wajinga kabla hawajatiwa makaburini vile viwiliwili vyao huwa ni makaburi, wenyewe hawana habari. Wekeza katika elimu. Tafuta njia yote, mapesa haya unayoona hakuna kazi ya kufanya, wekeza katika elimu. Jenga madrasa, jenga shule, jenga chuo, wape mishahara wanaosomesha. Hiyo ni sadaqatun jariya katika elimu itakayoleta manufaa, au ilmin yuntafa'u bih. Tunga kitabu, toa da'wa mahala popote. Ya mwisho, au waladin salihin yad'ula, au mtoto mwema atakayemuombea dua. Sio mtoto yote, mtoto mwema. Sasa ili mtoto awe mwema anahitaji maandalizi. Usiombe mtoto tu rabbi habli minas salihin. Mtoto mwema, mtoto mwema, mazingira ambayo tunaishi nayo, naomba tuwa haya mazingira aina tatu au nne tuwaepushe watoto wetu. Mazingira ya kusema sema uongo. Mazingira ya kusema uongo, mtoto akiwa muongo ujue amerithi kutoka kwa baba au mama au watu wa karibu naye. Na anarithi vipi? Pale anapomuona mama na baba wanasema uongo, wao wenyewe wanadanganya. Na Mtume alikataza. Alimuona sahaba wake anamwambia mtoto wake, "Njoo nitakupa. Njoo nitakupa." Baada ya kuja akamwambia, "Ulikuwa unataka kumpa nini?" Akamwambia, "Akija nitampa tende ya Rasulullah." Akamwambia, "Basi ingelikuwa unamwambia tu kwa sababu ili upate kumfariji asilie, ungeandikiwa umefanya dhambi na ungeandikiwa kwamba wewe umesema uongo. Lakini maadamu una nia ya kumpa, mpe kweli." Ni wangapi nakuletea pipi au peremende au biskuti na haleti? Ile ni athari, mtoto anakuwa muongo. Najua baba ananiahidi kila siku, hanipi. Na yeye atachipukia kuahidi watu na kusema uongo. Hii dhahira. Dhahiratul kadhib, kusema uongo au kusema ukweli ni urithi kutoka kwa baba au mama. Dhahiratul shatmi wa sabab, kutukana. Watoto wanapokuwa watukanaji, midomo yao matusi, ujue wamerithi kutoka kwa watu waliokuwa karibu nao, ima baba au mama. Au wamerithi kutoka kwa kigezo walichokuwa nacho nyumbani, wanaocheza nao, watoto ambao wako pamoja nao katika mazingira. Yule pale nyumbani kiwa baba kila mara mtoto akifungua mlango, baba anampa mama tusi, mama anarudisha tusi. Kuna watu wengine matusi kwa wao ni kitu cha kawaida kabisa. Wewe hivi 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 na wewe hivi hivi, anacheka. Mtoto yuko pale anachukua yale. Na wenye hekima wanasema, "Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi subyani ala rakhs." Baba mwenye nyumba akipiga ngoma usilaumu watoto wanapocheza. Kwa hiyo yale mambo wanachukua watoto. We mtizame tu mtoto anayetukana tukana sana, nenda kasikilize baba au mama, utakuta copyright matusi yale kapata kule karifi. Dhahira tutadkhin, tabia chafu ya kuvuta sigara. Najua kwamba watu wengi wanavuta sigara, lakini hawaamini kwamba sigara inaleta madhara, au madawa ya kulevya, au kunywa pombe, au wizi. Hizi zote ni tabia ambazo sisi Waislamu nasi tunafanya. Baba anapokuwa analewa nyumbani, anatoa picha kwamba watoto wake, nanyi leweni,
au mara nyingine anasema nilete nitilie mkewe na mtilia au watoto unaofundisha, umekuja nyumbani umelewa, watoto wanakuona kesho nao wanaona, si ajabu mtu kama mimi kulewa kwa sababu yangu, baba yangu alikuwa analewa, unaofundisha wewe kula madawa ya kulevya, unaofundisha wewe kutoka nyumbani hurudi mpaka usiku mkubwa, unaofundisha wewe watoto wa kike na wa kiume. Mazingira yote wanachukua kutoka kwako. Hakikisha wewe ndo simu ndikigezo. Utajue sigara ambao ndo umekuwa msiba mkubwa. We tizama ijmai, madaktari wote wanakubaliana kwamba sigareti inaleta madhara. Wote, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Na hili kukuondoshea wewe wasiwasi umekuandikia kwenye packet ya sigareti. Cigarette smoking is harmful to your health. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Na wavutaji wote wa sigara wanavuta lakini wanajua hii ina madhara. Sasa kitu wameshajua kwamba kina madhara au kinatangazwa kina madhara, hujui kwamba kitaleta madhara na watoto watakuiga. Mapafu hayo, makansa hayo, kifua kikuu, TB, zote hizi zitasababishwa na unajua. Qur'an inasema wala tulqu bi aidikum ila tahka. Lakini pia sigareti ina faida. Faida zake ni mbili tu. Faida ya kwanza, mvutaji wa sigara asogelewi na mbwa hata siku moja. Kwa sababu itafika wakati itakuwa anatembea na gongo. Mbwa kisha kuona na gongo atakusogelea, hawezi tena kutembea. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, nyumbani kwa mvutaji sigara hakuingii mwizi. Usiku mwizi hawezi kuingia nyumbani kwao. Hiyo ndio faida ya pili. Kwa sababu siku kucha wewe utakuwa unakohoa. Mwizi ataingiaje nyumba ambayo mtu anakohoa? Sasa usiwafundishi watoto kuvuta sigara, usiwafundishi watoto kunywa pombe, usiwafundishi watoto kusema uongo, usiwafundishi watoto kutukana. Wote na kuiga wewe ni kigezo. Ni kigezo. Kwa hakika mambo mengi ambayo watoto wetu wanayo wametuiga sisi wazazi. Kile anachokifanya baba pale nyumbani ndicho atakachoenukia nacho mtoto. Sasa nasema haya kwa sababu huyu mtoto tunamtarajia baada ya kufa atatuombea dua, au waladin salihin yad'ula, au mtoto mwema ambaye atamuombea mzazi wake. Mtoto akiwa si mwema wala hakumbuki. Tena atakuwa na furahi baba leo amekufa ameacha nyumba. Na wengine huwaua hasa wazazi wao wapate urithi uje haraka haraka. Lakini mtoto akiwa mwema akikaa na kuombea dua, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Haya yote tutayapata kama tutazingatia hadithi ya bwana mtume, idha mata ibn adama inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. Watukufu wa Islam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala, ilikuwa ghafla mno na nimekuja napita njia, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda tuondoke bila kuonana nanyi. Na mimi nakushukuruni sana kwa kutoa wakati wenu kwa pamoja nami, angalau kuacha basamat na athar katika da'wa ambayo nataraji zitakuwa katika mizani ya mema yetu siku ya kiyama. Ashkurukum ala husni istima'ikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هو اللي علمنا السلام، نور لنا كل الحياة وخدنا للجنة. إمامنا ورسولنا الكريم، نور من السماء صادق أمين، رحمة وهدى للعالمين، سرت وتطمن. الله إلا حبيب الله.
دمي بأبويا وبأمي. لو حتى روحي تروح في سبيل رضا عني، بتمنى من عطفه يسقيني من كفه وأشوفه في الجنة يناديني يحضني. إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد. إلا رسول الله، إلا حبيب الله، إلا النبي محمد. صلى الله عليه وسلم.